Mbunge wa Lang'ata Jalas ukipenda Jalango ameweza kujipata pabaya siku ya leo akiwa katika eneo la Kibra. Hii ni baada tu ya wakaazi wa eneo hilo kumpeleka mbio, ilikuwa ni miguu niponye. Ni kipi kilichofanyika kilichopelekea yeye kuweza kupata matatizo hayo? Unaofahamu kwamba Jalango amekuwa kizidi kupingwa na wengi kutokana na jinsi na namna anafanya kazi kwa ukaribu na serikali, ambapo tunazidi kuona wakaaji walikuwa na ghadhabu na yeye. Yani ilikuwa ni miguu niponye mbio, tafadhali naomba nifikishe. Kitu ambacho kiliweza kumsaidia moja kwa moja ni walinzi wake ambao walimpeleka pahali salama mara moja na kuweza kuhakikisha ameweza kutoka kwa mikono ya hao jamaa ambao walikuwa wameweza kumtaka aweze kupata kichapo. Habari hii inakujia moja kwa moja majira haya jioni. Ikiwa ni mara yako ya kwanza ndani ya channel hii, tumia fursa hii kwa kuzidi kujiunga kwa kubonyeza kidude kilichoandikwa neno subscribe.